Tuko tayari kuanza? Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Naomba ulibariki katika jina la Yesu Kristo. Amina. Nataka niongelee juu kidogo. Leo tutabezi sana juu ya jinsi namna ya kukaa mbele za Mungu ili Mungu akuongoze jinsi ya kujitenga na mizimu. Namna ya kukaa mbele za Mungu na Mungu akuongoze jinsi ya kujitenga na nini? Mizimu. Sasa hilo ndio litakuwa topiki ya leo. Lakini nataka nikuonyeshe madhara ya mizimu kidogo tu, kwa wale ambao walikuwa hawapo siku ya kwanza, hawapo siku ya pili. Lakini nitaongelea, ndio maana unaweza kuchukua hiyo CD ikakusaidia. Nitakuongelea madhara kidogo juu ya taifa. Mizimu inafanya nini kwa taifa? Mizimu ni miungu kibiblia. Sini sawa? Inapopata nguvu katika taifa, lile taifa linaongozwa na shetani, hata kama watu wanamtaja Mungu. Ndio maana Mungu anaichukia sana mizimu ama miungu. Kwa sababu hata ukisoma katika kitabu cha Wafalme, nataka kusaidia wale ambao walikuwa hawapo. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ile ya 18 tunakuta utawala wa Ahabu katika nchi ya Israeli. Si ndio jamani? Katika nchi ya wapi? Ya Israeli, ambalo ni taifa la Mungu mpaka leo. Kuna kipindi walivamiwa na hii roho, watu wakakengeushwa mioyo yao, wakawa wanaiabudu miungu kama tulivyojifunza nyuma. Walikoseshwa huko nyuma, tulijifunza na ukaelewa sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura 25. Wakakoseshwa, kwa hiyo wakawa chini ya mkandamizo wa shetani kwa njia ya mizimu. Tunaenda sawa? Bwana asifiwe. Sasa roho ile inaenea kama ndonda ndugu. Ilipoenea, wakainua wajumbe wao anaitwa Yezebeli, ndio akawa mkuu wao kwenye taifa la Israeli. Wakawa na manabii wao. Manabii wanaitwa manabii wa Baali, manabii wa Ashera. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Sini sawa ya? Kwa hiyo ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa pili wa tatu, ikawa baada ya siku nyingi. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nataka kuwekea muhtasari uone tu. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Elia katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Maanake mvua ilikuwa imezuiliwa miaka 3.5. Si sawa? Kwa nini mvua ilizuiliwa? Kwa sababu ya mizimu ilipata nafasi kubwa. Basi Elia akaenda kajionyesha kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyo Obadia alikuwa mwenye kumcha nani? Bwana sana. Kwa kuwa ikawa, angalili neno ndio la maana sana. Kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 katika pango, akawalisha chakula, akawapa maji. Kwa hiyo aliyowaua manabii wa Bwana ni nani? Ni Yezebeli. Huyu akainuliwa na kuzimu, akawa juu ya taifa la Israeli. Alafu Ahabu akamooa mfalme wa Israeli. Leo tungesema akamooa agenti. Kwa hiyo yeye akawa ndio anaongoza taifa kwa njia ya mizimu. Alafu kibaya, akawa anaua manabii wa Bwana. Mizimu ikipata nguvu, isiposhughulikiwa, inauaga huduma za makanisani, inauaga vipawa, na inapoua, sauti ya Mungu inakufa. Mungu anashindwa apite wapi. Tunaenda sawa? Lakini wakabaki manabii wachache wa Mungu, Mungu akawaficha kupitia kina Obadia. Si tunaenda sawa?
Lakini Yezebeli mwenyewe, kama Biblia inavyosema, Yezebeli yeye ndio akapata nguvu, akawa nakaa na wale manabii wa Baali 450 na manabii wa Ashera 400. Hao ambao tayari wanamzunguka ni manabii, wakawa na nguvu juu ya Israeli. Unajuaje walikuwa na nguvu juu ya Israeli? Angalia Mungu alipoamua kumtokezea Elia, akakutana na Ahabu. Si unakumbuka Elia Mungu ndio alimficha wakati mvua haijanyesha miaka 3.5, nzito, njaa ikawa nzito, si ndio? Mwisho Mungu akamwambia nenda kajionyeshe, maana mimi nitaleta mvua. Alipojionyesha kwenye Ahabu, angalia Ahabu alimweleza maneno mabaya, akamwambia wewe mtaabishaji. Na Ahabu anamwambia hivi, Elia anamwambia Ahabu hivi, mfalme, mimi sijataabisha nchi, wewe ndio umeitaabisha. Umemwacha Mungu wa kweli, umeandama miungu ya Mabaali. Si ndio wasomaji wa Biblia? Sasa mwisho, kwa kuwa Elia anajua huyu ni mfalme na mfalme ni mtu mwenye nguvu, akaona asibisha naye, akamwambia basi yatosha, wewe niandalie kule uwandani Israeli yote itoke, alafu kule tukakutane na hao manabii 450 wa Baali na manabii 400 wa Ashera, tukutane kule, alafu kila eneo la kundi lao litoe sadaka. Mungu yule atakayeonekana ndiye Mungu wa kweli atokezee kwa moto. Kwa hiyo kesi hakuna, maana hapo inapiganiwa nchi, kwamba nani aliteka nchi na nani anatakiwa atawale nchi. Si ni sawa? Tunaona katika historia, wewe ndio utasoma hiyo sura nzima, tunaona ya kwamba Ahabu akakubali, akaenda kumwambia mke wake ambaye ni mkuu wa maagenti wote wale manabii, Yezebeli. Na Yezebeli akafurahi, maana shetani anajifunua, shetani anatesa watu, shetani ameleta matatizo, shetani anatishia watu kwenye nchi. Kwa hiyo watu wakatoka wote, mpaka nafikiri na watoto, Israeli nzima wakaenda kukutana mbugani kule, watu wakakusanyika. Akatokea Elia akawaambia mfalme, maana msimamizi mkuu ni mfalme wa Israeli, mkuu wa nchi. Imagine, mkuu wa nchi. Akamwambia mfalme, kwa kuwa hawa manabii wa Baali na wa Ashera ndio wako wengi, si ndio? Wao waanze kutoa sadaka. Kuna kanuni moja, Mungu atakayetokezea kwa moto baada hiyo sadaka, akitokea kwa moto, huyo ndio atakuwa Mungu. Sini sawa? Alafu anzeni nyie mlio wengi, watafutwa ng'ombe. Wakaletwa ng'ombe. Ng'ombe wangapi? 2. Ng'ombe moja Elia, alafu mwingine wa wale manabii. Akasema kwa kuwa nyie mko wengi, muiteni Mungu wenu. Ahabu akasema mimi ndio refari mkuu wa nchi, mimi ndio jemedari wa nchi, nataka nchi hii ijulikane Mungu yupi anayeiongoza. Yezebeli naye yuko hapo na mkia wake, akasema hey, wewe hujajua dadi, wewe hujajua mkuu wa nchi, sisi ndio tunaongoza hii nchi. Na manabii wako pale wa Baali. Wakachukua ng'ombe wakamchinja. Wakafanyaje? Kamchinja. Wakatengeneza madhabahu kimiungu yao. Wakamwambia muiteni Baali. Baali kama ni Mungu atokezee. Israeli si ni hapa, mkuu wa nchi si huyu hapa, atokezee. Wajamaa wakaanza kumuita Baali. Walimuita asubuhi mpaka saa ngapi? Mpaka jioni. Alitokezea. Elia akaamka asema kama Baali ndio Mungu wa Israeli na ashuke. Ilikuwa hukumu ya ajabu sana. Alishuka, hakushuka mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mkuu wa nchi ambaye ni Ahabu akauliza hivi, jamani haijatosha? Ahabu akasema naona inatosha. Wamemuita Mungu wao hajaitika. Mpaka wakafanyaje? Wakajichanja na mili yao damu inachuruzika. Mapigo ya mwisho ya shetani analetaga mauti. Wakamtolea na damu. Si unatakaga damu shetani? Sasa tumejichanja, njoo basi, mbona natokezeaga leo? Kiherehere kiko wapi? Ahabu amenyamaza. Elia naye anamwambia muiteni, huenda amesafiri, huenda amejisahau kwamba mnamuita. Muiteni jamani, si ndiye Mungu? Hakuwakatisha tamaa, ambia muiteni. Wakaita mpaka wakachoka, damu zinachuruzika, shetani haji.
Baali haji. Akamwambia mfalme, uishi milele. Mfalme Ahabu, umeona si hajaja muda unaisha. Akasema Baali, jamani, naona hebu nyie pumzikeni. Naona huyu Baali Mungu wenu hajaja. Imagine mke wake ndio kuhani mkuu wa hao manabii. Si ni sawa? Nabidi wanyamaze. Akapewa ruhusa nani? Elia. Elia, Biblia inasema hivi, akafanya mambo yote kwa neno la Mungu. Wewe soma tu. Mimi nakuwekea muhtasari. Akafanya mambo yote kwa neno la. Nataka nikwambie hivi, kuna fainali ya mizimu kuondoka katika nchi. Kuna final. Na leo itakuwa final. Sikiliza bwana, yuko Mungu anayetawala. Yuko Mungu ambaye anatokezea. Hata kama nchi ya Tanzania ilikaliwa na mizimu tangu sijazaliwa, tangu sijui nani waliwakosesha baba zetu. Umefanya jambo zuri. Tunapotubu Mungu ameshuka, na anaposhuka mizimu itaondolewa Tanzania. Nakwambia mizimu itaondolewa Tanzania. Na wale wanaojaribu kujiunganisha nayo, wanaotegemea kwamba wanaweza kuongoza nchi, wanaweza kuongoza taasisi kwa kutumia mizimu, itakuwa aibu yao. Maana majira yamebadilika. Sema amina kama unanielewa. Majira yamebadilika my friend. Wale watu waliotegemea waganga ili kuuliza kule kuzimu, ili kuzimu ijifunue, nataka niwatangazie itakuwa aibu. Na wale watakaoshika njia wataharibika. Elia, Israeli nzima na manabii wa Baali na manabii wa Ashera wakakaa pale. Mkuu wa nchi yuko hapo anaitwa Ahabu. Hakuna mchezo. Anasema nyie mlipewa muda masaa yote 9 au 10. Sasa msimerizika, kaeni hapo. Ngojieni Elia. Hii sio dini yetu. Hapa sio dini. Tumesema Mungu atakayetokezea awe ndiye Mungu wa Israeli. Sema amina kama unanielewa. Wanafikiri hawakuongea hayo. Atakayetokezea ndio Mungu. Hapa sio mambo ya dini. Mungu wa Israeli yuko wapi? Nani amempoteza? Sasa tumsubiri na Elia. Elia akatengeneza sawasawa na neno la nani? Sawasawa na neno la nani? Alipomaliza Elia akainua mikono. Akasema, Baba, na ijulikane juu ya watu hawa kwamba haya yote nimetengeneza kwa sawasawa na neno lako. Ninaomba Mungu moto utokao juu ushuke. Ulishuka moto hujashuka? Moto uliposhuka, Elia alikuwa na jambo moja. Alisema, mfalme, wewe ndio mwamuzi. Nikamatieni hawa manabii. Basi. Wewe nizuilie. Mwenye kutoa order ni wewe. Mkuu wa nchi akisema, nani atakata? Asema sasa manabii wa Baali, manabii wa Ashera, kaa hapo. Jeshi zunguka hao watu. Kuna kutoka hapa. Mlichezea hii nchi muda mrefu. Sema amina. Manabii wote waliosujudia kuzimu, waliokuwa wanachukua nguvu zao kuzimu, na wao wengine wakaenda kwa waganga, na wao wengine wakaenda kwa wachawi. Nataka nikwambie kwenye anga la Tanzania hawana nafasi, na matokeo yake yatakuwa ni aibu juu ya maisha yao. Haleluya. Mambo yamebadilika. Sasa sikiliza. Walipomaliza kufanya hiyo huduma, Mungu akatokezea, Mungu wa Elia, moto kashuka. Manabii wale walizuiliwa, si ndio? Akamwambia Ahabu, hapa tuna watoto wadogo, tuna wamama mkwe, tuna mashangazi, tuna wakuu wa nchi, tuna viongozi wetu wa serikali. Sasa sio heshima kuwa hawa watu. Wewe nipelekee pale kwenye kijito cha Ketro huko. Akasema hilo tu nakupelekea. Wakapelekwa na jeshi, wakapelekwa. Ambia nyie jeshi, damu isimwagike juu yenu, niacheni mimi kwa jina la Bwana. Akawaua wote. Walikufa hawajafa. Walikufa hawajafa. Roho za mizimu
zitakufa Tanzania. Hata shetani wanaojaribu kumfuatilia atawashangaa. Atawaambia nyinyi hamjajua Tanzania imekuwa kitu kingine. Nyinyi mnang'ang'ana nini? Mtaharibikiwa. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atajiswazia manabii 100 wasiompigia bali nini? Wako watumishi watachipuliwa Tanzania, ambao hawasujudii magoti ya shetani, ambao watafuta upako kuzimu, ambao watumii vitu fulani fulani ili onekane Mungu anachanganywa. Mungu hachanganywi. Sema amina. Maana mizimu ndio inauaga huduma za watu, na Mungu hakuna tena huduma ya mtu atakayeuawa. Nasikilize, ndio maana ukisoma ule mstari wa 10 na ngapi, ngoja nikuonyeshe tu alafu tutarudi kwenye somo letu. Ngoja nikuonyeshe. Ukisoma sura ya 19 Wafalme wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapo tu inasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote yaliyoyafanya Elia, si ndio? Maana mpaka mvua ilinyesha. Maana alimwambia sasa mvua inakuja, akaua wale manabii, akasema sasa mvua inakuja. Na leo tutakapomaliza ibada hii nitakuombea baraka, utakwenda kuona kwa macho yako huko. Tumemfananishaga Yesu na dini, tunamwambatanisha na dini, tunamdanganya na dini. Tunatafuta maarufu lakini kwa njia ya dini, kwa njia ya dini. Utakwenda na watu watajua huyu na Yesu. Utakwenda kama Yusufu na kila Misri wakasema Mungu yuko pamoja na Yusufu. Hakuwa na dini ya mtu. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, na chochote alichokuwa Yusufu anakishika Mungu akambariki. Haleluya. Sasa angalia hii mizimu ilivyo mibaya. Akamwambia habari zote jinsi Elia aliyofanya, si ndio? Na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia nini? Mjumbe kusema miungu, angalia, miungu ni mizimu. Angalia anavyosema miungu wanifanyia hivyo na kufanyaje? Na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo ya hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda akajihifadhi roho yake, akafika Beresheba mji wa Yuda, akamwacha na mtumishi wake huko. Faraka tayari kaingia. Hata makanisa ndio maana unaona yanavunjika. Watu wanaweza kaanza huduma, watumishi wazuri wakaungana pamoja, hawazunguki mwaka, ghafla wanafarakana. Mizimu. Yezebeli asema miungu na inifanyie. Angalia, baada ya hapo kifo chake ni hapa cha Elia, lakini yeye mwenyewe yani Elia akaendelea katika jangwa. Mwendo wa siku moja anaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema yatosha sasa Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Tayari mizimu imefanyaje? Imeua huduma yake. Hata wakati Mungu anakuja kuzungumza naye, wasomaji wa Biblia, Elia hataki kuelewa. Hata Mungu anamuinua, anamwambia nataka kukupa neno langu la ushindi, hataki kusikia. Anakula neno, analala hapo, anasema nataka nife. Mizimu inauaka huduma. Mizimu inafanyaje? Imeua huduma za watumishi wengi. Mizimu inaua uchumi wa nchi. Lakini leo tutakapohitimisha mahali hapa, Tanzania inaenda kung'aa kama dhahabu. Kama ulivyoona my friend, corona iliamriwa na ikaondoka, ndivyo ambavyo mizimu inaenda kuondoka Tanzania. Haitabaki. Ndio kitu kilichobaki kukandamizwa. Watu wanaofahamu, nilikwambia jana, watu wengi nimeombea jana ufahamu. Utaona ufahamu wako unavyobadilika. Utaona jinsi utakavyotembea na Mungu kwa njia ya ufahamu wako. Utashangaa.
Utasema haya mambo yamekuaje? Nakwambia hivi, siku ya kwanza ulimwengu wa mwanadamu wa damu na nyama, bila kujali anaingia dini gani, unaamuliwa na ulimwengu wa roho. Unaamuliwa na ulimwengu wa roho. Ndio anayemwamulia mwanadamu chini ya jua. Hakuna mwanadamu mwenyewe anayeweza kujitawala peke yake. Haipo kwenye Biblia. Kama si Mungu ni shetani. Na shetani alizuilia watu muda mrefu. Na juzi nilikueleza, jana nikakueleza korona iliondokaje. Mungu aliniandaa kwa gharama kiasi gani. Sio kitu cha kushtukiza tufanye maombi kwa jina la Yesu. Unaweza kufanya maombi kwa jina la Yesu na Mungu hawezi kutokezea. Mungu anaenda kwa utaratibu wake. Ndio maana nakutangazia wewe vitu ambavyo vinaenda kutokea Tanzania. Na siku ile nikasema mtaanza kuona vyanzo vya baraka kwenye nchi ya Tanzania, vitatokezea. Fuatilia uone nchi jinsi ambavyo vyanzo vya baraka vinaanza kutokezea. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliposhuka kwa Musa, alimpa yale Mungu anayetaka kufanya kwa ajili ya watoto wake. Alipoyatangaza, yalitokea hayajatokea. Hata kama Farao alikuwa anayapinga, yalitokea hayajatokea. Haya anayetangaza yanaenda kutokea. Na yanapotokea utaona watu wanaomtumikia Baali, watu waliotegemea mizimu, watu waliotegemea nguvu za giza, watu waliotegemea waganga, watu waliotegemea sijui nini kuongoza, kufanya nini, hawana bahati. Na wakuu wao wengine watakufa wanapoendelea kung'ang'ana. Taifa hili Mungu amelijilia. Kwa kuwa Mungu amelijilia, Mungu hataki mchezo my friend. Mungu hataki mchezo. Mungu anapokuja juu ya taifa haangalii dini zetu. Mungu anaangalia nani atakayemshika atembee pamoja na yeye. Kwa hiyo Mungu akubariki. Ndio maana nikakutangazia wewe uliokuja hapa kama sample, kama mfano. Mungu anaenda kukufanya kuwa mfano kwenye familia yako. Ninaona heshima ambayo inaenda kuachiliwa kwenye ndio yako. Na hata kama walikuwa wamekuloga ufe, haufi. Haufi tena baada ya hapa. Utakufaje? Paka uone wema wa Mungu aliotangaza hapa. Cha msingi tu utakapoona, moyo wako sinuke, moyo wako shuke. Mpishe Mungu, endelee kukutumia mpaka na vizazi vyako. Haleluya. Naamini wale ambao walikuwa hawapo, kuna kitu fulani umepata pamoja na sisi wengine. Sene sawa. Sasa namna ya kukaa mbele za Mungu ili Mungu akuongoze jinsi ya kujitenga na mizimu, ndio somo letu hasa. Tutaanza na kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Hapa ni jinsi Mungu anavyoweza kukuongoza. Mungu anaongozaga watu ili utoke mahali fulani. Ni Mungu. Sema amina. Waamuzi sura ya ngapi? Kama unaandika andika mstari wa 25 mpaka 27. Namna ya kukaa mbele za Mungu ili Mungu akuongoze jinsi ya kujitenga na mizimu. Na hapa nataka niende taratibu, kila mtu aliyeingia hapa aelewe. Hapa Mungu ananiambia wafundishe, waelewe namna gani nitakutana nao, wanisikilize wao, ndipo itakuwa mwanzo wa wao kutengwa na mizimu. Sasa tunaanza na mfano wa huyu mtu anaitwa Gideon. Haleluya. Tunaenda sawa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 27. Naomba tusome. Biblia inasema hivi: ikawa usiku huo huo, maanake Mungu aliendeleza mambo mengine usiku huo huo, Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Madhabahu ni roho iliyopata nafasi ya mizimu kutawala familia. Ni sawa? Kumbuka baba yake Gideon alikuwa na watoto wengi.
Kwa hiyo na maana baba alikosea, ile mizimu ikamshika, hata kama ni Mwisraeli, hata kama ni Mkristo, lakini angalia, ikaenea mpaka kwa watoto wake. Sasa mtoto wake mmoja ambaye amepata neema ya kukutana na Mungu, ndio Mungu anamuongoza ili laana ya mizimu ile iondoke kwenye familia yao. Tunaenda sawa? Anamwambia hivi, ukaangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Kwa taratibu, Mungu ana utaratibu wake, hafanyi vitu vya kulipua. Kwa taratibu zake ukamtoa na yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Angalia mwitikio wa Gideon. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyofanyaje? Kama alivyomwagiza. Sasa huyu ni mfano wetu, namna alivyojitenga kwa mizimu. Alijitenga kwa mizimu kwa sababu Mungu alimuongoza namna ya kujitenga na mizimu ya baba yake, mizimu ya familia yao. Si tunaenda sawa? Unanishika vizuri? Hakujitenga tu kwa sababu anajisikia akabeba chochote kwenda kujitenga. Alijitenga kwa sababu Mungu alimtokea usiku huo akasema naye. Usijitenge na mizimu kama Mungu hajasema na wewe. Tunaenda sawa ya? Ndio maana ikawa ni jambo la ushindi na la baraka kwa Gideon, na si kwa Gideon tu, hata baadaye na Israeli nzima. Amina. Kwa sababu hiyo, namba moja, kwa mfano huo, wengine Mungu atawasukuma kutoka ndani ya mioyo yao. Katikati yetu kuna aina kuu 3 ama 4 nitakupa, ambazo Mungu atajifunua kwako, ambapo ameruhusu, na ninakufundisha ili uelewe, ili kitakapotokea kwako usianze kusema ni akili yangu ama ni mapepo ama ni nini. Mapepo hayatapata nafasi, kwa sababu kwanza toba inachukua nafasi ya Mungu kuja ndani ya mtu. Baada ya toba ni kama mtu ambavyo anaungama kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Ukishaungama Yesu Kristo kumpokea Bwana Mwokozi, sikiliza, jina lako linaandikwa katika kitabu cha nini? Na ghafla mtu huyo anapata amani. Mtu huyo anapata uhakika kwamba nimeokoka. Maanake anatengwa na ufalme wa giza. Tunaenda sawa? Anatengwa katika ulimwengu wa roho na ufalme wa nini? Wa giza. Kwa hiyo saa hiyo anayechukua nafasi ndani ya moyo wake ni Roho Mtakatifu wa Kristo, na sio tena mapepo. Vivyo hivyo toba tuliyoifanya, maanake Mungu ameiridhia, na kwa sababu ameiridhia, anatoa utaratibu wa namna utakaye kutana naye, na baada ya kutana naye akuongoze namna kujitenga na mizimu. Sema amina kama unanielewa. Sasa Mungu akaniambia wengine Mungu atawasukuma kutoka ndani ya mioyo yao ama mioyoni mwao. Watasikia msukumo. Hujasikia sauti, hujaona maono, hujaota ndoto, unasikia msukumo. Msukumo wa nini? Msukumo wa kuchukua sadaka fulani kwenda kujitenga nayo. Unapojaribu kukataa, unaona kama unapata hukumu ndani, lakini unapojaribu kukubali, unaona hiyo kitu kama inazidi kukusukuma. Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Kitabu cha Kutoka sura ya 35. Na mstari wa kusoma, tusome mstari wa 20 mpaka 22. Ni jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu ili ujitenge na mizimu. Tunaenda sawa? Sikiliza, anasema hivi 20 mpaka 22, tumefika. Basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Baada ya Musa kuwaambia, ukitaka kujua waliagizwa nini, usoma mstari wa kwanza. Anasema Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyonihusia Bwana ni haya. Tunaenda sawa? Maneno aliyonihusia Bwana ni, manake aliyoniagiza niwaambie ni haya. Sawa eh? Haya. Sasa angalia mstari wa 25. Sasa wameambiwa namna kwenda kutoa.
Ukisoma hapa anaeleza jinsi ya kwenda kutoa. Mstari wa 20 sasa anasema, basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele za Musa. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza. Ndio maana kakwambia Mungu akaniambia watu wengine, watoto wangu nitasema nao ili wajitenge na mizimu, nitasema nao watasikia msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani maanake moyo wako utahimizwa, utasukumwa, utaambiwa ni hichi ndicho utachotoa ili kujitenga na mizimu. Kwa nini Sumbe? Kwa sababu moja, kuna baba zetu, babu zetu, bibi zetu ambao walimsujudia shetani bila kujua. Maana shetani haji kama shetani. Alipokuja nyakati zile ambao wewe bado hujazaliwa ama kabla ukiwa mdogo, alipokuja aliwateka mateka kwenye ulimwengu wa roho, kama alivyojisomea katika kitabu cha Isaya 42 na mstari wa 20 mpaka 22. Alipokuja hakuja kama shetani, alikuja kama Mungu anayetaka kuwasaidia watu. Tunaenda sawa? Alafu saa nyingine ametumia maumbo ya baba zetu, bibi zetu, wazazi wetu waliopita. Ama wamekufa wakati wao ukiwa mdogo, ama wamekufa wakati ukiwa mkubwa wakafa, lakini wao walimsujudia shetani bila wao kujua madhara yake. Sasa anawatokezeaje? Wanawatokezea kwa kuleta picha zao kwenye ndoto. Na ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia, namuona babu yako huyu hapa, anadai maji, anadai nguo. Akisema anadai nguo, kuna wengine wanachinja wanyama, alafu wanaenda kwenye makaburi, wanaenda kufunika hiyo, wanafanya tambiko. Ndio amepata nguo, amepata maji. Wengine wanafanya matambiko, wanatengeneza pombe, wanaenda kuchinja na mnyama, wanaenda kumwaga baadhi ya pombe ama sehemu fulani fulani kwenye nyumba, alafu ndio wamefanya tambiko. Wengine wanatoa maziwa, wanaenda kumwaga kwenye jiwe, wanamsujudia shetani kwa njia hiyo. Sasa wale wazazi wakifa, shetani anachofanya, anaform sura zao. Anapoform sura zao, manake anaigiza sura zao, anakutokea kwenye ndoto kama babu, kama bibi, kama shangazi, akinungunika kwamba mmemkataa, kwamba mmekosea. Na ukiendelea kukaidi, mtoto anaweza kaanguka na kifafa, anaweza kaanguka degedege. Mizimu iko kazini kukukosesha. Na mtoto anapoanguka degedege, anapoanguka kifafa, iwe ni shuleni, iwe ni nyumbani kwako, alafu kasikia hizo habari, baada ya siku 2-3 shetani anatuma wateja wa karibu ambao nao wanamsujudia. Anakuja kumwambia, haya matendo unafikiri inawezekana hivi? Nendeni mkaangalie, kuna shida kwenye boma, nendeni mkaangalie. Ukiambiwa nenda kuangalia, unaambiwa nenda kwa wataalamu. Waganga wa kienyeji ni mawakili wa shetani, wanaitwa wataalamu. Wanapokwenda kwa mganga, shetani ameandaa mlango, anasema familia fulani wameenda kwenye Ukristo, wameenda kwenye Mungu, hawataki kunisujudia, wanajifanya wao ni wa kisasa, nimekamata mtoto wao. Kwa hiyo pepo lile lile lililojifunua kama bibi yako, limejifunua kama shangazi, lile lile linakwenda kwa mganga, maana lenyewe linataka limsujudie. Kwa nini? Kwa sababu mizimu inatumwa na shetani. Shetani alishindana na Mungu mbinguni, alitaka asujudiwe. Unanielewa kitu nasema? Unaelewa kitu nasema? Sasa ukienda kwa mganga na wao wamesukumwa na wale maagenti, ukaenda kwa mganga, kumbuka ni ile roho ile ile inatenda kazi. Ukienda kwa mganga, mganga anakupigia bao, hachukui raundi, kwa sababu na yeye anaongozwa na roho. Kama unavyoona Sumbe anaongozwa na Roho Mtakatifu, hata shetani anaongoza wateja wake kwa roho. Na ndio kitu nasema. Kwa hiyo akishamwambia, anaambia, wewe umekuja kufanya nini? Mbona bibi yako amekasirika? Mbona babu yako anakasirika? Na unasema kweli, nimemuota mara kadhaa, lakini alishakufa. Biblia inaniambia mtu akishakufa hawezi kutokezea tena. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, baada ya kufa hukumu. Hakuna nafasi tena. Baada ya kufa hukumu. Maanako kifa tu pap, Sumbe akiondoka duniani hapa pap, nyie mtaomboleza, mtatafuta utaratibu wa kuhifadhi mwili wake. Sumbe amevalishwa mwili wa roho, anaenda kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hata kama kuna hukumu ile kuu, lakini kuna hukumu ambayo kila mtu akitoka duniani lazima asalimu amri kwenye kiti cha enzi. Ukifika ndipo unaambiwa nenda paradiso kapumzike, ama nenda kwenye mateso ambapo ulimtumikia shetani. Viko hivyo. Ndio maana siku ya mwisho Biblia inasema bahari na nchi vikawatoa wafu wao. Maanake ukifa kama alikuwa Kristo ajawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unakwenda kwenye hukumu. Unaanza kwenda kwa mateso kabla ya saa ya mateso.
Unanielewa? Nisikilize, pointi yangu iko hapa. Sasa wengine walikoseshwa. Sasa ulipokoseshwa, angalia wazazi wako walikuwa wanatambikia kwa sadaka ipi? Hapo ndio maana ya kumsikiliza Mungu. Wengine walichinja ng'ombe, wakamwaga damu, wakafanya tambiko. Mungu anapotaka akutoe kwenye hilo tambiko, atakupa thamani ya ng'ombe. Mungu hadhihakiwi. Chochote upandacho ndicho atakachovuna. Mungu akitaka kukusaidia lazima usikilize. Wengine walitoa mashamba, miungu mingine ilikabidhiwa mashamba. Sasa Mungu hawezi kuja kukwambia toa shilingi 1,000. Manake Mungu anataka wewe uwe unasimama mahali palipobomoka. Biblia inasema mtu atakayesimama mahali palipofanyaje? Palipobomoka, manake palishaharibiwa misingi yake. Na Biblia inasema kwenye Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, asema misingi ya mwenye haki kiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi huwa inaharibika. Na ndio maana misingi kishaharibiwa, Mungu anawapatiliza kizazi cha kwanza mpaka cha 4 wamchukiao. Na Methali sura ya 3 mstari wa 33 anasema hivi, laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu. Ili kujala laana ya Mungu, kuna watu walikoseshwa misingi yao. Ndio maana Ukristo ulianza miaka ya 1800 na kitu fulani. Kabla ya Ukristo haujaji 1800, dunia ilikuwepo. Baba zetu walikuwepo. Ukoo wako ambao unaitwa leo ulikuwepo. Sio sawa? Wale watu walisujudia nini? Kama walisujudia kama wale waliosujudia kwa mabaali, laana inakufuata. Sema amina kama unanielewa. Sasa Mungu anapokuja, maana yake anapompa utulivu, anasema wengine nitawatokezea kwa namna hiyo. Hata kama hawajui sauti yangu, nitawasukuma kutoka ndani mwao. Moyo wako utasukumwa. Na ukasukumwa, unaambiwa toa hichi. Kama wazazi wako walichinjaga mbuzi, utaambiwa thamani ya mbuzi. Kama wazazi wako walikuwa wanachinja kuku tu, utaambiwa thamani ya kuku. Hebu sema amina kama unanielewa. Ndio maana Gideon anaambiwa na Mungu Baba, katoe ng'ombe 2. Alafu anaongozwa namna kuvunja zile madhabahu. Kwani asimwambie toa mbuzi? Kwani asimwambie toa kondoo? Maana hiyo madhabahu iko ndani ya baba yake, ina halali. Na Biblia, kwa nini unakuja kukamatwa? Biblia inatufundisha pande nyingine, amlaanie babaye na mamaye, kufa na afe. Kwa hiyo laana, kwa sababu baba amelaaniwa kwa njia ya mizimu, akakoseshwa na Mungu, na wewe unapojaribu kuhepa, laana ile na kufuata. Ndio maana unaweza kuwa Mkristo na mtumikia Mungu, mambo hayaendi, kwani mizimu ya ukoo wenu inakamata. Ndio maana watu wengine wanaonekana kama wachawi, lakini kwa kweli wewe sio mchawi. Ile roho inakufuata. Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa Mungu akaniambia nitaweka msukumo kama aliyoweka kwa wana wa Israeli. Namba 2, bii yake. Sema bii yake. Wengine watawekewa moyo wa kupenda. Unasikia tu kumpenda Mungu, unasema mimi nitatoa hichi kiende badala. Mungu anakuonyesha kwenye moyo, lakini kwa namna ya kupenda. Hautaangalia ukubwa, hautaangalia udogo, lakini Mungu atakuwekea kitu cha kupenda. Soma mstari wa 21 utaona. Kuna A na B hapo. Mstari wa 20 anasema hivi, 21, wakaja kila mtu ambaye moyo wake walifanyaje? Ulimuhimiza. Ili likisema unasukuma, si ndio? Na kila mtu ambaye roho yake, hebu sema kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda na kuleta sadaka za kumpa Bwana. Unaona Wengine wa aina 2 hapa. Wa aina ya pili anapewa kupenda, anasukumwa kupenda. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Mungu ana njia za kusema na watu wake. Sio toke hapo kimbie kwa manabii. Sikiliza, mimi ndio nabii hapa na kufundisha juu ya neno la Mungu, Mungu akajifunue kwako. Sema amina kama unanielewa. Mungu anaposema mimi nikufundisha ili upate faida. Faida mojawapo,
Kila ninachokufundisha utamwona Mungu kwenye hizi njia, ndipo utajua ala, kumbe Mungu anajifunuaga mwenyewe. Oh. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 2, wengine Mungu akaniambia, wengine nitasema nao kwa sauti yangu. Wengine Mungu atasema nao kwa sauti. Mungu atasema nao kwa nini? Kwa sauti. Kuna sauti na kujaga kwa ndoto, kuna sauti ya Mungu. Unamkumbuka Samueli, wakati Mungu anaanza kumuita Samueli nabii, alikuwa hamjui Mungu. Amepelekwa na mama yake, kwa sababu mama yake alifanya agano na Mungu. Mungu akampa mtoto. Hana mama yake Samueli akamwambia Mungu, mtoto wa kwanza utakayenipa nitampeleka madhabahuni. Si alimpeleka? Angalia, alipompeleka akamwacha hapo. Wakati huo ilikuwa wakati wa Eli, kuhani Eli. Si ni sawa kanisa? Si sawa watu wa Mungu? Sasa angalia, baada ya hapo Mungu akamtokea Samueli usiku, bado ni kijana mdogo, akamwita Samueli, Samueli. Akakimbia akaenda kwa kuhani Eli, akaenda kamwamsha baba wa watu wamelala. Akaambia, baba, nimekuja, umeniita hapa. Sijakuita mwanangu. Akasema, yule mtoto labda kamechoka nini. Sijakuita mwanangu, nenda kalale. Akaenda kalala. Baada ya kulala akasikia Mungu anamuita Samueli, Samueli. Kakakimbia kwenda kwa Eli, kama unavyokimbia kwenda kwa manabii. Pole, ngoja nikufundishe. Mungu apate nafasi juu yako. Haleluya. Mara ya 3 ndipo yule baba akakumbuka, akasema, huyu mtoto Mungu anamuita. Akamwambia, nenda kalale, ukisikia anakuita sema, nena Bwana, maana mtumishi wako nasikia. Si ndio alisema hivyo? Wewe nenda soma Samueli wa kwanza sura ya 3 na kuendelea, utapata hayo. Kwa hiyo kijana akaenda kalala, yuko kwenye nyumba ya Mungu, maana si alitolewa kwa sadaka. Yeye hajui kama atakuja kuwa nabii, haelewi. Akalala kijana, watu kidogo akasikia Samueli, Samueli. Akaitika huko, nena Bwana, maana mtumishi wako anakusikia. Maana alifundishwa na Eli. Na mimi leo nakufundisha. Sema amina. Na mimi leo ni Eli mwingine, ili Mungu iwe rahisi apate utukufu kwako. Sikiliza, alipoitika Mungu akaanza kusema naye. Bwana akaniambia, wengine tasema kwa sauti yangu. Sasa Mungu atasema na wewe kwa sauti yake, lakini ile sauti inakuja kukuelekeza utoe sadaka ya aina gani. Maana Mungu ni mwanzo na mwisho, ni alfa na omega. Anajua chanzo cha kizazi chenu kuliko wewe unavyojua. Siku Mungu alikuwa ananifundisha juu ya laana ya Meru, alinieleza chanzo cha laana ya Meru. Nilipokuwa naeleza, una wazee wakuja wanifuata, wakaniambia, wewe kijana, umezaliwa juzi na wala wasio wa kabila la huku, umejuaje hivi vitu kwa ndani ambao hata watumishi wengine wakubwa wenye historia hawakujua? Nikamwambia, yuko Mungu aliyeanzisha chanzo cha Meru kumweka milima hii, yeye ndio anamjua. Kwa hiyo Mungu anakujua chanzo cha familia yako kuliko ulivyowahi kuhadithiwa na bibi yako na shangazi yako wala na babu yako. Mungu anaelewa walikosea wapi, atawafungua kutoka wapi. Yeye anajua A to. Bwana kaniambia, wengine nitasema nao kwa sauti yangu. Kwa Mungu atajifunua, atakusemesha. Wengine atajifunua, atawasukuma kwa ndani, akiwaonyesha sadaka ni hii ya kujitenga na mizimu. Kama ni thamani ya ng'ombe, kama thamani ya mbuzi, kama thamani ya shamba. Sikilize, wengine Mungu atasema nao kwa sauti yake. Kwani wengine wa baba yao walikuwa waganga, kwa hiyo walishiriki kuua watu wengine. Wengine wa baba yao walikuwa, wazazi wao walikuwa wachawi, wameshiriki kuharibu familia za watu wengine.
na hiyo damu inalia, alafu wewe ulikuwa hujui hayo, na umekuja hapa, Mungu anataka kutenganisha na mizimu, na amekukubali kwa sababu umetubu mbele zake. Sasa unafikiri Mungu atafanyaje? Wengine watapewa maombi ya muda mrefu, kuomba rehema tu, kulia tu, maana kizazi chao kilimwaga damu isiyo na hatia. Mungu anambia unataka utoke mwanangu, unataka utoke na kizazi chako, unataka utoke na familia yenu. Kama walimwaga damu, Mungu hata kuambia toa ng'ombe. Damu ya mtu hainunuliwi. Kama kizazi chenu walikuwa waganga, wakasababisha na yale majini kuwa watu wengine wasio na hatia kwa sababu ya mali, alafu wewe ni mtoto ambaye labda kizazi cha pili, cha tatu ndio uko hapa na Mungu na unamtaka Mungu, labda ni mtumishi wa Mungu, sikiliza, na kizazi, Mungu atakupa maombi ya muda mrefu, alafu mwisho atakuja kuambia inatosha, nimekusikiliza. Atakupa tu sadaka, nenda kanishukuru madhabahuni, na atakupa utaratibu wa kwenda kumshukuru. Basi hivi vitu havihitaji ushabiki. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Bwana atanena na wewe kwa sauti yake, kukuelekeza sadaka ya kutoa ili ujitenge na mizimu. Ndio maana hata ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 1 asema, utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza na kufanya yale yote ni kuamuruyo, ndipo utatoka kwenye hiyo mizimu. Ndipo itakuwa njia ya kutoka, lakini Mungu atajifunua kwako. Umenielewa? Hiyo ni njia ngapi? Ni njia ya pili. Maana njia ya kwanza ni kuhimiza, nabii yake ni kupenda. Njia ya pili ni sauti yake. Amina. Njia ya tatu, wengine Mungu atawatokea katika ndoto. Mungu atawatokea katika nini? Atawatokea katika ndoto. Anaweza kafomu mtumishi fulani, awe ni Sumbe ama mtumishi yoyote anayetembea na Mungu, akatokea kwenye ndoto, ama ukasikia mtu anakuagiza kwenye ndoto. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Nafundisha njia za kwenda kukutana na Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Sawa watu wa Mungu? Sura ya ngapi? Na ule mstari wa 5, alafu tutasoma na wa 15. Mstari wa 5 tutasoma na mstari wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5 anasema hivi. Huyu ni Suleimani, Mungu alipomuinua akaenda akatoa sadaka, si ndio? Sasa ukisoma mstari wa 4 ndio inafafanua, anasema hivi, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, na kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya nini jamani? Ya madhabahu ile. Sawa Mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Akamtokea katika nini? Ndoto za usiku. Ni Bwana anamtokea. Kumbuka Mungu ni roho. Mungu hana umbo la kwangu na la kwako. Mungu anaweza katumia umbo la Roho Mtakatifu, umbo la mtumishi, umbo la sauti yake bila kuona kitu chochote. Akamtokea katika ndoto za nini zamani? Za usiku. Ndipo akamwambia, omba lolote utakalo. Sasa mstari wa 15 anasema hivi, naye Suleimani akaamka, kumbe ni ndoto. Sema ni ndoto. Lakini ni Mungu amesema naye au sio Mungu? Suleimani anaamka, kumbe ni kwenye uhalisia, kwenye ulimwengu wa roho. Ulipokuwa unaota Mungu anakusemesha, unaweza ukafikiri ni kitu real, ni wazi. Ukija kushtuka, kumbe ni ndoto. Mungu akaniambia nitasema nao wengine kwa ndoto, kama vile mtu anawasemesha. Lengo lako uelewe juu ya sadaka ya kujitenga na nini? Na mizimu. Wangapi wameelewa? Hizi ndio njia ambazo Mungu amenichagulia
Kwa hiyo usimzuilie Mungu, usimpangie. Na inapofika swala la mizimu, sio la kukimbilia kwenda kwa mtu, ni la kwenda kwa Mungu. Jaribu kufikiri, Mungu alisemaga hata na watu wa ovu. Sembuse wewe mtu wa Mungu. Mungu alisemaga na kina Laban waliokuwa wanaabudu mizimu, miungu. Enda ukasoma kitabu cha Mwanzo 31 utaona. Akina Laban wanaabudu miungu. Alafu Laban na Rebeka ilikuwa ni mtu na kaka yake. Rebeka akaolewa na mtu mwenye agano la Mungu anaitwa Isaka. Si ndio? Alafu Rebeka anajifungua watoto wawili wanashindana kutoka tumboni. Mungu aliwatabia kwamba huyu mdogo atakuwa taifa kubwa, si ndio? Akazaliwa nani? Yakobo na nani? Na Esau. Ikafika mahali wakati wanabarikiwa, mama akasikia kwamba mzee Isaka anamwagiza Esau, nenda ukatafute mawindo nije kukubariki. Mama aliposikia, kwa sababu alikuwa anampenda Yakobo, akamwambia Yakobo, akamsaidia kuchinja mnyama haraka haraka, maana baba alikuwa amezeka. Wakatafuta mawindo wakampelekea. Baba anasema mkono ni kama wa Esau, sauti ni kama ya Yakobo. Akambariki. Baba yule akala akambariki. Kutoka tu Esau huyu hapa ameingia na mawindo. Akasema nimeshatoa mbaraka. Ndio kisa cha uhasama kikaanzia hapo. Mama yake akamwambia Yakobo, kimbia maana kaka yako amekazika. Mimi sitaki mtu aje amwage damu hapa. Kimbia. Wapi? Kwa mjomba wake. Maeneo sijui Harani sijui wapi. Kimbia nenda huko. Ndio akaenda kwa Laban. Si sawa? Angalia alipoenda, usomaji wa Biblia leo, Mungu akamsaidia kule, akambariki, akawa na mali nyingi na nini. Watoto wa Laban na Laban mwenyewe wakaanza kumchukia. Ndio maana mtu yeyote aliyefungwa na mizimu, ukiona hata baraka ya mtu badala kufurahia, unajisikia vibaya. Umeokoka lakini unajisikia vibaya. Kwa nini yeye? Kwa nini siwe mimi? Lakini unampenda Mungu na umejaa Roho Mtakatifu. Laban ana mizimu na watoto wake. Unajuaje ana mizimu? Siku Yakobo anaondoka na wake zake wawili, Lea na Raheli. Si ndio? Kumbe Raheli amechukua miungu yake. Amechukua nini? Ishara ile mizimu yake. Baba anamfuata, anakuja kumwambia, kwa nini umetoroka? Kwa nini hujaniambia ni wabusu watoto wangu? Lakini najua umekumbuka wazazi wako. Lakini kwa nini umeiba miungu yangu? Angalia. Dada yake, na huyu ni mpwa wake, ambaye anajua wana agano la Mungu, yeye hamtaki huyo Mungu. Yeye ana miungu. Ndio maana watu wakishakuwa watu wazima wanachagua roho gani wakalie. Na mwingine akikaliwa na ile mizimu hajafunguliwa, inaleta hata mauaji. Hawaelewani, utafikiria wajatoka tumbo moja. Mizimu inatenganishaga watu. Hata kama una lugha nzuri hamtaelewana. Nuru na giza ikai pamoja. Lakini utakapotoa sadaka kwa uongozi wa Mungu naye kufundisha, ndugu zako watakuja wenyewe. Maana itawaachia hata kama wamjui Yesu. Kwa nini? Wao wamesimama mahali palipobomoka. Uchumi wao utawajia hata kama wamjui Yesu. Kwa nini? Wao walijitoa dhabihu na Yesu Kristo, ukasimama mahali palipobomoka. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Sasa Raheli naye bado hakajafunguliwa mizimu. Mke wa Yakobo ameiba mizimu. Sio kila mtu ambaye anatembea mtumishi wa Mungu unakuta wake zao hawajafunguliwa mizimu. Wanatesa huduma. Baba yao anamwambia, bwana, mimi hujanijua. Nilikusudia kuja kukuua. Lakini Mungu wa baba yako alinitokea usiku. Ni sawa si sawa? Anamwambia Yakobo hivi, nilikusudia kukufanya mabaya. Lakini angalia, ni mpagani, mtu wa mizimu. Mungu wa baba zako alinitokea usiku, akaniambia usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Maana yake nini? Funga mdomo, nyamaza kimya, ni mtumishi wangu. Tutakapotoka hapa na kwenda kufanya kila kitu ambacho Mungu anatusikizisha, sikiliza, mizimu itafunga mdomo, haitainuka kwako tena.
Ndugu zako wale wale mlioshindana muda mrefu, mpaka mnaanza kunyang'anyana na urithi, mpaka hawakuelewa, mnashtakiana, mpaka wanataka kuuana, wamempeleka mpaka wa mganga. Mapepo na mizimu itanyamaza kimya, watarudi kukusalimia. Utaona ndugu wengi wanarudi tena kwako, wanakuja kuomba msamaha, wanakuambia yaishe, tumetambua sisi ni ndugu damu moja, tumetambua kwamba ilikuwa tunagonganishwa. Hata waelewi, wewe utaelewa ni kwa sababu umemsikiliza Mungu, na Mungu anakuelekeza sadaka ya kutoa, ndugu zako watakuwa salama. Sema amina. Alimgusa, akumgusa, akabaki aliyong'ang'ania mizimu ndio aliyekufa. Anaitwa nani? Raheli. Raheli ndio akaja akafa wakati anajifungua. Si kwamba Mungu alitaka afe mke wa Yakobo aliyempenda, kwa sababu alificha. Babake anamwambia, mwanangu, hebu inuka, nimeruhusiwa na mume wako nikague. Mimi nataka mizimu tu nirudi yangu. Miungu yangu ndio mmechukua. Baba, nimeshikwa na mambo ya kike. Baba asema, basi mwanangu, basi mwanangu, basi. Kumbe huyo ndio ameificha. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 24 inasema, Mungu husema na mwanadamu, naye mwanadamu akaishi. Mungu anataka akaseme na wewe. Chanzo cha kutoka kwenu kwa Mungu ni rahisi, lakini kama saa yake singefika, hata wafanye nini? Lakini kwa kuwa saa yake imefika, nataka nikwambie tu, uwe tayari. Usijihukumu kwa sababu umezaliwa kwenye familia fulani ambayo haina sifa. Wewe ukuomba uzaliwe huko? Kuna mtu aliomba azaliwe huko? Kila mtu hapa angeambiwa chagua utazaliwa wapi, wengine wanasema ningezaliwa Ulaya, maana Afrika kuna shida na watu hawajajua shida zake nini. Watu wengi wataipenda Afrika, msingi wake utatokea kwenye Tanzania. Utaona, nakwambia utaona. Alafu utaona nchi hii baada ya miezi 2-3 utaona vitu vitakavyokuwa vinatokea kwenye nchi. Maana watu wengi uliosikia mahali hapa, mafundisho yatarushwa kwenye redio, yatarushwa kwenye TV, watu watasikia kwenye YouTube, watasikia kwenye mitandao mbalimbali. Watu wengine watashikwa na Roho Mtakatifu, watayafuatilia, alafu Mungu atasema nao, wataongozwa namna ya kutoa hiyo sadaka. Pastor wetu Mwanza alikuwa ananitumia message, anaambia amepigiwa simu akatumiwa na hiyo namba, kodi namba ya Australia. Anataka aongee na mimi juu ya masomo haya ambayo yanarushwa. Na simu yetu ya kanisa na watumishi wengine wanaona nchi mbalimbali za kigeni wanavyotuma, wanataka kuongea na mimi. Na mimi nimewafundisha watumishi wangu, waelekezeni yale ambao wanayapokea, wamuombe Mungu, Mungu atokezee kwao. Unaelewa kitu nasema? Utaona, ndipo tajua nchi inabadilika. Kuna watu wanaenda kushirithi mali. Kumbuka jana nikakwambia hivi, kuna watumishi, kuna wazazi kabisa wa kawaida ambao wametembea na agano la Mungu katika roho na kweli. Mungu anambia hao naenda kuwafurahisha, ninaenda kuwabariki na kuwainua watoto wao. Iwe ni kielimu watainuliwa sana, iwe kibiashara watainuliwa sana, iwe kwa mafanikio watainuliwa sana, iwe kwa afya na familia zao watainuliwa sana. Na wewe utaona tu, ngoja uchaguzi uishe, miezi 2 ijayo, baada ya uchaguzi kisha utaipenda Tanzania, utasema asante kwa kuwa nimezaliwa Tanzania. Sema amina. Mungu anaenda kufanya kitu alikuwa ananieleza cha ajabu sana. Lakini wale walioendaga kuzimu, narudia tena, kuna watu wengi walidanganywa na shetani watapewa mali nyingi, wakakimbia kwenda kuzimu. Wanataka kupokea maagizo ya kuzimu na kuja kutishia watu. Hawawezi kujinasua, maana wengine walimezeshwa vitu ili wewe na utisho. Ni hasara mbaya, maana hawatasikika. Watapigwa na magonjwa, watapigwa na kisukari,
watakuwa na laana za ajabu, kila mtu atawakimbia. Alafu watu wale waliowadanganya watastawi mbele yao. Ngoja nikupe ratiba. Iko hivi. Mungu akaniambia hivi. Mungu akikusemesha, akanipa taratibu. Atakusemesha sadaka. Nimeeleza kila kitu, si ndiye? Ukisemeshwa juu ya ng'ombe, usimbebe ng'ombe, tafuta thamani ya ng'ombe sasa hivi. Sawa? Na hata kama huna, mwambie Mungu nifungulie mlango. Mwenye kufungua milango nani? Usimrahisishe Mungu. Amekwambia juu ya sadaka ya ng'ombe, na wewe unakumbe kwenu au kwako huna ng'ombe ama huna thamani hiyo. Alafu nasema mimi nitapata wapi? Mimi nitatoa hata kama ni 5,000, nitatoa tu, Mungu anajua. Afadhali usingesikia sauti ya Mungu. Afadhali usingesikia, maana utajiletea shida. Mungu ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vijazavyo. Alafu leo anajirahisisha kwako ili aondoe laana kwenu. Alafu anakuelekeza, alafu naacha. Heri usingezaliwa. Kwa hiyo kama una, mwambie Mungu nifungulie nini? Lango. Fungulia milango. Thamani ya ng'ombe, nenda mnadani, uliza shilingi ngapi. Kama ni 400,000, 500,000, 600,000, mwambie Mungu nipe 600,000, maana ng'ombe wanauzwa hapo. Akikupa 600,000, unaondoka nayo na kuja madhabahu ya vuka Yordani, bila kujali umetoka dini gani. Kwa nini? Sumbe, ukiwapelekea wengine utawapeleka laana, maana hawana maagizo ya kutenganisha na laana ya mizimu. Umenisikia kitu nasema? Sasa ukinikopi kama vile mimi nataka hivyo vitu, shauri yako. Mimi sijaitiwa hela. Mimi nimeitiwa roho za watu. Na wengine wanajua fedha zinakujaga, zikija Mungu akiwaongoza, na mimi napewa maelekezo, napeleka nakotaka. Jaribu kufikiri. Hata sadaka hii ambayo natoa, Mungu amenipa maelekezo. Zingine napeleka kwa watoto ambao yatima. Alafu wakila, alafu waache kustawi. Hata kama wamekufunga unatoka. Lakini wengine wakiona namna hii hawamuulizi hata Mungu, leta. Si mimi ndio nilikuwa nahubiri, leta. Si mimi ndio nilikuwa natoka jasho hapo, leta. Hautafika. Hautafika. Na ndio maana wengi wamekamatwa na fedha. Wengi wakakamatwa na maagenti. Maagenti ni mwanadamu mwenye roho ndani yake. Ananuizia tu, anakupa hiyo hela. Akikupa anaenda kutumia, unaharibika. Kwa sababu hutaki kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo hizo sadaka, elewa ni za kifo cha watu kutoka kwenye vifo. Alafu nafikiri ikipokea tu eti mimi nabugia. We, si bora nikale muhogo. Kwa nini sitaki kukosea? Nina kizazi changu nyuma. Sitaki kikae kwenye laana. Nikimaliza vizuri, watoto wangu nayo wataenda vizuri. Nikimaliza vizuri, kanisa nalo simamia litabaki vizuri. Jaribu kufikiri, kanisa hili na watu 1,000 na kitu. Alafu watoto tunaongoza hapa, watoto wa washirika zaidi ya watoto 500 na kitu. Sumbe akikosea, uzao ule nitajibu nini? Jaribu kufikiri. Wewe kosea na tamaa yako, uzao ule ambao umezaliwa na kuja watoto 500 kila Jumapili, ukaupotosha, heri usingezaliwa. Kwa hiyo tafadhali, tutakwenda unakokwenda. Sadaka hii, nenda kamlilia Mungu. Mungu amenipa 1.5 mwezi. Ikipita baada ya hapo, basi nafunga. 1.5 mwezi tutaanza kutoa sadaka hii. Na usije ukakosea Mungu akikusemesha, alafu naenda mwambia pastor wako akuvunjie hiyo au akutenganisha na mizimu. Utaleta uharibifu ambao mbaya sana. Ndio maana unaona tangu siku zote nimehubiri hapa, sijagusa vitu vingine. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunatenganisha watu na mizimu, sasa alivyosema. Basi unarudi unaenda kanisani kwako, unarudi unaenda kwenye kanisa lako, huduma yako, basi inakuwa ni baraka. Ukamuone Mungu. Mungu aliniongoza Uganda, mashariki ya Uganda kule Mbale.
na pia kaniongoza Kenya kule Busia na maeneo ya Bungoma. Akanieleza jinsi wale wachungaji walivyokuwa wameshikwa na mizimu. Kanisa aliendi. Nini? Mungu akanifundisha juu kama Elia, huduma yake ya mwisho badala ipanuke ikauawa na mizimu. Nilipowaombea wale watumishi na wakamsikiliza Mungu, wakafanya kama Mungu alifanya, nikawaombea, leo ni watu wakubwa sana Kenya na Uganda. Na waliwahi kuja hapa. Baada nikawa namkumbusha Mungu, naambia Mungu, mbona sasa wale ndio wanastawi kuliko mimi ulivyonitumia Baba? Si unisaidie. Mungu ananiambia nakamilisha mambo fulani kwa ajili ya utukufu wangu. Na Mungu ameyakamilisha, hautabaki jinsi ulivyo. Kikubwa wakati nimesimama hapa, anaambia watu hawa heshima yangu inaenda kutokea kwao kwa ajili ya familia zao. Asante Bwana. Nasikia Mungu akinisemesha. Anaambia kuna watu wamewaleta, wengine hawajampokea kama Bwana na Mwokozi. Wengine tu wanaamini tu kwa imani ya kidini. Mungu anaambia mimi na wivu nimetoa siri yangu ili watoto wangu watoke. Akaniambia waambie wamaanishe wanipokee kutoka rohoni. Kama ambavyo walimaanisha kutubu dhambi zao na za vizazi vyao, waokoke kutoka ndani. Na wakiokoka kutoka ndani watembee kwa uaminifu. Watembee kwa uaminifu ili niwatendee yale ambayo ninataka na mimi kwa uaminifu. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba uniokoe. Maana mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu sasa, ili wewe uwe ndani yangu. Kutoka sasa lifute jina langu Bwana katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu Yesu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nakupokea sasa. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa na hata milele. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniokoa. Nimeokoka sasa. Nitakufuata wewe siku zote. Daima uwe mchungaji wangu. Daima uwe mwalimu wangu. Daima uwe mlinzi wangu. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. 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 Nisikilize. Nimeenda kumchukua huyu mtumishi, yuko hapa. Huyu ni mtumishi wa Mungu, amekaa pale pamoja na watumishi wa Mungu. Bwana ananiambia mlete huyo, alafu ninene na yeye. Nitakuwa nanena na watu wengi katikati yao. Nisikilize. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuita, lakini kizuizi umepambana nacho muda mrefu, na kizuizi hicho maagent wamekuwa wakipata nguvu kwa sababu ya hicho kizuizi. Wewe unakotokea nyumbani ni Kilimanjaro. Ndio huko. Mungu ananiambia ukiwa mtoto mdogo waliona nyota yako, alafu wakakulisha. Kwa hiyo huyu alilishwa vitu vya kufisha ambao hata ukija kuwa mkubwa vinakuzuia, maana vina halali. Walikulisha, lakini ukiwa mtoto mdogo
Sasa baada ya kulishwa, angalia sasa hivi una maono, una fight, unapigana. Mungu, mbona utokezei? Mungu umeniita. Ina halali, nguvu imekukamata. Mungu anapokufungua, anafungua watu wote waliolishwa vyakula bila kujua, na ikawa ni nguvu ya adui ndani yao. Jesus. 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 Kila aliyelishwa kwa kujua au kutokujua. Jana niliita watu wengi wanasikiaga matumbo yao yanapiga kelele ndani. Mungu akanieleza sehemu ndogo, alafu akaniambia leo nitakamilisha. Sikumuelewa. Kila aliyelishwa bila kujua kutoka, ishara yote inayotokea kuanzia sasa hivi, nguvu inalipuka kutoka tumboni. Wengine wataona hata mikojo, wengine wataona wanatapika. Now ni sasa hivi. Kuzimu hutaliweza kanisa la Kristo. Kila alionewa, umelishwa vitu vya kufisha, vikafunga maisha yako, vikafunga ufahamu wako, kwa jina la Yesu. Kuna watu walifungwa ufahamu, lakini ni by ile nguvu, ni kwa kupitia ile nguvu. Nafungua ufahamu wako, nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo nguvu iliyolishwa inasimamiwa na kuzimu. Vunjika hiyo nguvu. Wengine wamezuia mimba zimetoka, wengine wamesababishwa mimba za kutoka, wengine wamesababishwa wewe na fibroid, kutokwa damu isiyokuwa ya kawaida. Wengine ndani yao mimba zimeharibia, wengine zimefunga kabisa ili usizae. Wengine amesababisha kwenye ndoa yako faraka kubwa. Wanapitia ile nguvu, wanapitia hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Takasika kutoka sasa, takasika kutoka sasa, takasika na ukafanikiwe, takasika na ukabarikiwe, takasika na ukazae, takasika na ukainuliwe, takasika na usikamatwe tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu 1, 2, 3 kutokana na ile nguvu wanachukiwa kuliko, walishachukiwa na jamii zao kuliko. 1, 2, 3 wamechukiwa kila eneo. Yaani mtu akikuona hivi anasema sili fulani tu, kifula. Ile nguvu ilikuharibia ufahamu wako, na umejuta muda mrefu, na umejuta muda mrefu, na umelia muda mrefu. Bwana anakujibu sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Hiyo chuki inarudi ilikotoka, hiyo chuki inaondoka kwenye anga lako, hiyo chuki inaondoka kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Moto lao nateketeza kila pando uliopandiwa kwa kusingiziwa, uliopandiwa tumboni kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na huo mfumo wa tumbo likaponywe, mfumo wa tumbo likafunguliwe. Jesus, Jesus. Na wewe unajua au hujui, fungua tumbo lako, fungua tumbo lako. Wewe unajua au hujui, fungua tumbo lako. Litenganisha na nguvu ya kuzimu, litenganisha na nguvu ya vyakula uliopewa bila kujua. Litenganishe, tenganisha na hiyo nguvu uliopewa na maadui na maagenti kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa mtoto mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, vunjika kila pala, kila silaha iliyofanyika juu yako, kila silaha iliyofanyika juu yako, kila mshale uliotupwa juu yako, kila nguvu iliyonenwa juu yako, get out. Wamekuzuilia kuoa, wamekuzuilia kuoa, wamekuzuilia kuoa. Kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukupa kuoa, Mungu anaenda kukupa kibali kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mimi nitatenda kazi, naye nani atakayezuia? Hakuna msukule utakayezuia, hakuna pando utakayezuia, hakuna mauti utakayezuia, hakuna uchawi utakayezuia, hakuna uganga utakayezuia, hakuna mauti utakayezuia. Jesus, natakasa hilo tumbo, natakasa huo uzao wako, natakasa hicho kiuno chako,
natakasa kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa ulioletwa kwa kulishwa, kila ugonjwa ulioletwa kwa sababu umelishwa bila we kujijua, hiyo nguvu inavunjika na huo ugonjwa unaondoka. Simama tembea, simama tembea, simama tembea, simama tembea, simama tembea. Kifungo kinavunjika, kifungo kinakatika, kifungo kinakatika, kifungo cha mateso. Mmetakasa matumbo yenu kwa jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu iko juu yenu kwa jina la Yesu. Mateso haya yatawafuata tena. Kuna watu wanasikia kutapika. Kuna nguvu nyingine inatoka kwa kutapika. Usihofu hata kama unatapika kwenye kiti. Hapa ni kanisa la Mungu. Hapa sio nyumba ya mtu. Hii ni kanisa la Mungu. Kuna kitu Mungu anapita. Kuna operation anazifanya zingine kwa namna yake. Kuna wazazi wako hapa. Kuna wamama na wababa wengine ambao wameachwa na watoto wao. Watoto wao wamekuwa wajali, wamewaacha. Lakini Mungu amewafanyia kitu cha tofauti. Wakiwa hapa, wanaposikia ujumbe na wanapoona neema ya Mungu kubwa inawafunika, ndani yao wanajisikia kama wale watoto wako nao, kama wako nao. Mungu anaambia ni yeye anafanya hivyo kwenye mioyo yenu, wakati ambapo anafanya njia ya kurudisha watoto wenu kwenye njia. Zamani ulikuwa unalia sana, ulikuwa mpaka unalaani watoto wako kwa sababu wamekuacha. Lakini Bwana ananiambia ulipokubali kulisikiliza neno lake, angalia kilichofanyika ndani yako. Mungu amekupa nguvu na ufahamu. Unajisikia vizuri, unasikia kama watoto wako wamekuzingira. Bwana ananiambia hiyo ni yeye, ni ishara yake. Wakati anatengeneza njia ya watoto wako waliopotoshwa na adui, kuwarudisha wasiende utumwani tena. Wasiende utumwani tena. Na watakaporudi, usiwe na maneno nao. Usiwagombeshe. Jua Mungu amewaleta. Wewe tulia. Mko huru, mko huru katika jina la Yesu. Mko huru katika jina la Yesu. Mko huru katika jina la Yesu Kristo. Mko huru katika jina la Yesu. Mko huru katika jina la Yesu. Amen. Kama ni mgonjwa, nataka niombe na wagonjwa. Nataka niombe na wagonjwa. Kama ni mgonjwa, tafadhali. Na kansa kizazi. Baba, naungama mbele za uso wako kwa ajili ya watoto wako. Angalia walivyokuamini kutoka mioyoni mwao. Mauti iondoke, kansa. Mauti na kula mwili wake iondoke. Nawe mzima. Katika jina la Yesu. Na kubariki na mauti iondoke. Mama, Mungu anakuweka huru. Usiangalie ukubwa wa ugonjwa, usiangalie ukubwa wa tatizo. Sasa mamangu,
Kila aliyesikia neno la Mungu, kila aliyemgusa kwa mkono wangu, kila aliyesikia maombezi, Mungu amekuweka huru katika jina la Yesu. Wengine wanaona waziwazi hapa, na wengine kutoka sasa utaona unakuwa huru. Wengine watalala kwa kumshukuru Mungu usiku, Mungu anaanza kuwatokea na wanabadilishwa, wanapona kabisa. Ili Mungu apate utukufu, maana utajua ni yeye amekuinua. Utapiga magoti, utasema hakika nimemwona Mungu, na Mungu akubariki sana, ukawe mfano mzuri.